Mimi naitwa Miriam Gashabishege na shida yangu ni familia kunipomolea nyumba. Eh, kwa nini? Walisema ati hawanitaki. Wanataka niondoke niwaachie nini shaba. Inasema waingilie. Tumekaa miaka 35 nikasaa vijana waine. Kwa sababu wanaona ndio wachukue shaba yake. Wanatuondoa wachukue shaba yake. Kwa sababu huyu wako naye anasema hapa ni kwake. Tuondoe vitu alime. Na hiyo miaka yote hajasema. Yeye amesema, yeye ni mzee akasema mwenyewe. Asema mwenyewe. Kwa vile kama ni mikiwa hapa ni sahihi kuenda kule nimeenda nikirudi na rudi nyumbani na kuta mke wangu na watoto wangu na tunakaa mzuri. Ah, hiyo ni jamii nikataa. Eh. Sasa nani amemomoa nyumba? Tuondoke tuondoke sisi na jamii yangu. Shabala. Mama akaya ataenda wapi? Huyu ni mama amezeekea hapa. Sio msichana tiataroa. Wa mjege nyumba wakae lakini hiyo shida isuruhisho. Na ndio uliona zamani tulikuwa mzee anaoa bibi wawili ama watatu. Ni familia yule yamebaki awaunganishe. Hii maneno waongee. Pati zote mbili zikiwa pamoja. Sio mmoja ati bwana peke yake na mama peke yake. Ndio akishtakiwa anaulizwa maswali kama vile umewauliza. Hiyo ndio ombi langu. Yeah. Ungetaka labda wewe. Because as a woman you get married today, after 40 years your husband come and tell you you must shift, you must go. I don't want you. I don't love you anymore. So I think this is now time watu wakae chini. They have a new law. Yeah, where ukiingia in marriage, pengine you have title or I don't miss dream. Toga tuthie kuoya oke. Toga tuthi angioya ere. Ore na ngari yake. Kuria hika ni ingatwo ndari wira ni athire rita ya rutaga wira wa guthambia kinjabi be bisho ra tu ya eh ra ke jo ya bisha na dura juria Kira rekia nigeza muhote kunyikata ikufanga mafangite andu gucio ikiro nasiyo ikiro adora naguko ikiro rete I'm telling you this. Kidu yote dali dauga musene. Weko, ati kugura ni kuheyanu.
maundu turumanireire eh Mimi naitwa Miriam Gashabishege na shida yangu ni familia kunipomolea nyumba. Eh, kwa nini? Walisema ati hawanitaki. Wanataka niondoke niwaachie nini shaba. Inasema waingilie. Tumekaa miaka 35 nikasaa vijana waine. Kwa sababu wanaona ndio wachukue shaba yake. Wanatuondoa wachukue shaba yake. Kwa sababu huyu wako naye anasema hapa ni kwake. Tuondoe vitu alime. Na hiyo miaka yote hajasema. Ya amesema, yani mzee akasema mwenyewe. Asema mwenyewe. Kwa vile kama ni mikiwa hapa ni sahihi kuenda kule nimeenda nikirudi na rudi nyumbani na kuta mke wangu na watoto wangu na tunakaa mzuri. Ah hiyo ni jambo jamii likataa. Eh. Sasa nani amemomoa nyumba? Tuondoke tuondoke sisi na jamii yangu. Shabala mama akaya ataenda wapi? Huyu ni mama amezeekea hapa. Sio msichana tiataroa. Wa mjege nyumba wakae lakini hiyo shida isuruhisho. Na ndio uliona zamani tulikuwa mzee anaoa bibi wawili ama watatu. Ni familia yule yamebaki awaunganishe. Hii maneno waongee. Pati zote mbili zikiwa pamoja. Sio mmoja ati bwana peke yake na mama peke yake. Ndio akishtakiwa anaulizwa maswali kama vile umewauliza. Hiyo ndio ombi yangu. Because as a woman you get married today. After 40 years your husband come and tell you, you must shift, you must go. I don't want you, I don't love you anymore. So I think this is now time watu wakae chini. They have a new law. Yeah, where ukiingia in marriage, pengine you have title. I don't know, Miss Dream. Uko wa mudu areikaga miaka 10. Asoka kaika ku. Miaka miaka. There's God in heaven. There's God in heaven. Kwa atumia. Ikiriria ya atumia. Wahika. Ukani kiwa taito. Tuando inyo wakuo. The oil uragira kunu ta uko. Ukasoka. Tukihora fafa. Ta te abuisho siaku. Ne ni ka go. Ta abuisho siaku. Wo ka te. Ta. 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 Ta.